Sasa mimi naona nani hapa nikikusikiliza wewe nitachelewa. Sasa kama vipi? Mimi jioni si nitachelewa. Kwa hiyo chakula cha mchana nadhani usiniwekee. Sasa ngoja nikupe hela tu hapa. Wewe fanya utaratibu wa kula. Afadhali. Unaponiambia unanipa hela, nimemisi chakula cha hotelini hata. Oh? Kwa hapo unaenda kula hotelini? Hoteli gani hiyo? Pale juu inaitwaje pale? Inaitwaje? Temi. Kwa hiyo mwenzetu umeanza kula hotelini. Sasa ndo nimekimisa afu mchana nauli, si bora tu nipe hela nikae hotelini. Ah, kwa hiyo unaendaga sana kula hotelini. Ukiaga mchana nauli, mimi naenda kula hotelini. Oh, unaendaga na nani? Peke yangu. Ah. Kuna kwa peke yako? Aha, sasa. Isiwe tabu. Unga pale si bado upo? Unga upo. Na kwenye kiroba kile cheusi marage bado yapo mengi. Kile marage tumekula jana. Ah, nimekwambiaje kwenye kiroba cheusi marage si bado yako mengi? Yamo ndio. Aha. Na vitunguu mbeniki hapo? Vitunguu nimeanika kule nyuma. Aha. Kwa hiyo unga upo kwenye kiroba, maharage yako na vitunguu umeanika na mafuta yale kwenye kidumu kile cha lita 5, mafuta yale pale. Lakini mimi siyapendi ile alizeti. Nini? Siyapendi yale mafuta. Mimi siyapendi. Sunga kufa mpaka sasa hivi. Kuna mafuta yote unatumia zaidi ya yale. Siyapendi. Sasa sikiliza. Tusisumbuane sana, sawa? Tengeneza ugali fulani hivi na maharage, mimi nimemisi sana. Sasa tumia mchana huu. Ah, swala hata kama sili mchana wewe unakula, tengeneza ugali na maharage. Sawa? Tengeneza ugali. Hata tuangalie jinsi ya kubalance hela. Tusicheze cheze sana na hela.